What do you think? In reality, you are trying. You really try. Lakini in reality, sai sultana amekuwa king'ang'anizi, ajui achague the right side ng'ara kwa sababu ya penye. Anamng'ang'ania Jabali, yani ameogopa zile issues zile Jabali alimfanyia. So ameona akikaa na JJ, na wakati JJ babake ni MJ, atapata tabu. So akaona mwenye wa kuongea naye ni wewe. Lakini in reality that guy anakuchukulia kama sister, kama bro yani. Mimi bro. Anakuchukulia kama bro, yani nile tu anakuchezea ma feelings zako. Wala yoni chezea. Yoku chezea feelings yule, atarudi kwa JJ kwa sababu lazima arudi tu kwa JJ. Sasa lafu mimi nitabaki na nani? Sasa hapo ndio itabidi. Sasa itabidi tukutafutie Maria.